Mama, kwa jina umeniambia unaitwa nani? Nyakio. Nyakio na timu yako nzuri sana pale. Ni ombi langu isiwe tu ni kutafuta tu kibarua na kufanya. Ni kutafuta kibarua na pia kusoma. Hii mambo unaona hapa teknolojia. Unaweza hata wewe kwenda kuapply pale kwako kwako shambani. Si uko na shamba mama Nyakio? Unaweza pia hata kwenda kuapply pale unapanda na unaita wengine wanakuja kufanya nini? Kukupalilia. Kwa hivyo isikuwe tu ni unakuja kutafuta pesa peke yake. Si ndio? Hiyo ni ombi langu na ilibidi tu niliseme. Kabisa. Na Mungu awabariki. Unajua hata asante. Mtu anaweza kuweka hiyo site. Si ndio? Kama vile ni kitungu mingi. Nafikiri hata kasanduka moja hivi hata unaweza kwa plot yako. Alafu pale kuweka. Ndio. Inatumia maji kidogo. Ndio. Hii site imeanza kufunzwa kabla hatukua tumepata watu kutoka kari. Hatukua tunajua kutengenezea. So na kina sanduku. Ndio. Kitungu kimewa kwa sanduku. Ndio. Kwa sababu yatumia maji kidogo. Ndio. Na vile pia kapata mimea. Ndio. Sasa mtu kama uko na plot sema weka sanduku yako mbili tatu hivi. Napata kitungu mingi. Au utasema sio mambo la kusema mimi sina shamba. Hapo plot hapo nje. Hiyo ni enough. Unaweza kuweka mboga zako. Asante sana.